wenzetu wa Somali walienda kulisha gamia yao na mbuzi na ng'ombe pale, tunawaomba wadumishe amani na pia wakuwe na heshima wale ambao wamefika kwao. Hiyo ndio ombi letu wafugaji, kwa maana wafugaji ni watu ambao wamezoea kutembea frili, yani bila mipaka, wanaangalia tu pale nyasi na majani, lakini mjue huko kuna mipaka. Si wafugaji muende kwao, ni wakulima, mali yao pia ni hiyo, ni sio shamba. Shamba haitembei na haisongeki, inakaa tu pale. Tunaomba tafadhali, kama wewe unataka wakati huu wa kiangazi, omba wenzako, kuna ukame kali, sisi ni wajirani, tuliishi hapa Kenya hata kabla ya uhuru. Wakamba na Wasomali walikuwa wanakaa pamoja na walikuwa jirani wema na wameingiliana sana. Utakuta Msomali pale na hapa utakuta Wakamba wengi. Mimi ambaye sasa ninaongea ni yeye, hapa shamba langu kuna Wakamba hata karibu 50 wanafanya kazi kwa shamba langu huko Ololi Farm, Garissa County, na wanakaa hapa hata karibu miaka 20 wamepita Bukavu huko na wanajunga shamba vizuri. Ni watu ambao wanajua shamba. Wenzetu wa Somali, tutafadhalini, tafadhalini muheshimu hawa watu na muombe hiyo nyasi. Wenzetu wa Kamba ambao wanaishi huko, tafadhalini mupokee wale ambao wamefika kwenu kwa hali ya kiangazi, wakati huu wako na shida, ili hii hakuna nyasi, hakuna mvua ambayo imenyesha zaidi miaka 4, wamekuja kwenu, tafadhalini muboke. Hata kama wamekosea yeye, tafadhali muelimishe vizuri yule ambaye amefanya mkoso kwako. Hapa karibu yako kuna kituo cha polisi, peleka ripoti mzee fulani gamia yake ameweka shamba yangu, ndio hawa. Tafadhali, hiyo ndio sasa njia ya kuishi pamoja, tafadhali, badala ya vita na kutokuwa na usalama. Jukueni mfano jirani Somalia, wamekosa serikali ya kudumu zaidi miaka 32, na leo baka leo wako na shida, baka wametoka watu wengine, hata wameshinda kukua shetani, si mnajua hiyo eh? Tafadhalini, Mkamba, Msomali ni watu pamoja, ni binadamu, na Mungu amebeba ardhi hii ya Kenya, nchi hii letu ya Kenya. Munashia kitu nyingi sana, ujirani na pia mlikuwa mniishi miaka kabla ya uhuru. Tafadhalini, yule ambaye anafanya mambo maovu ni yeye peke yake, si Msomali.